Waswahili wanasema tenda wema uende zako, maana wema wako ni hazina kwa Mungu. Hii inajidhihirisha leo baada ya takribani miaka 30 kwa Bwana Sarungi Hamadi, ambaye aliokolewa maisha yake na Profesa Filimoni Sarungi aliyebobea katika fani ya udaktari. Pindi nilipokuwa watu saba, yule mamba alipokuja alianza kunishika mguu. Mnamo mwaka 1992, wakati huo Sarungi Hamadi akiwa na umri wa miaka 10, akiwa katika shughuli za uvuvi, aliingia katika dhuluba la kuliwa na mamba sehemu ya tumbo lake huko Rufiji, hali iliyofanya utumbo kuwa nje. Akiwa katika ziara ya kikanzi wakati huo, Profesa Filimoni Sarungi akiwa mkuu wa mkoa, alikatiza ziara yake na kugeukia fani yake ya udaktari, na ndipo hapo sasa kiapo cha udaktari kilifanya kazi yake. Baada ya kupatwa na ile tukio la mamba, kabla sijaenda katika mazingira ya kihitani, maana napata na tukio sijaenda itani. Ila nilipopata na tukio mpaka nafika Utete, kwa sababu nilikuwa katika mashambani manake maeneo ya Mkongo. Kwa hiyo nilipotokea tukio ndo naishwa kupelekwa Utete. Nilipofika Utete nikiwa ndani ya Pantoni, ndipo na mheshimiwa Profesa Sarungi naye alikuwa anakwenda Utete. Alipofika pale feli, mimi nikiwa ndani ya katikati ya mto, ndo alikuwa akiambia bwana mule kuna kijana amejeruhiwa na mamba. Kwa hiyo anawaishwa hospitali. Kwa uwezo wake ambao alikuwa nao na imani yake ambayo alikuwa nayo, akasema ngoja kwa siwezi kufika ugenini kwangu, kwanza niende nikamuone huyo kijana ambaye aliyejeruhiwa na mamba. Kwa kweli mpaka mimi nafanya matibabu sikuweza kumjua aliyenitibia ni nani. Mpaka saa 6 usiku ndio ile tukio langu inasemekana limeisha. Kwanza mida saa 12 jioni. Madaktari tulikula kiapo. Na kiapo moja wao: utapigania maisha ya mgonjwa, hata kama ni lazima upoteze maisha yako, huwezi kumwacha mgonjwa. Sasa ni kwa siwezi kuacha kiapo changu. Unaweza kujiuliza jina la Sarungi limetokana na nini, lakini jina hili limetolewa kama kumbukumbu maalumu kwa Sarungi huyu mdogo ambaye sasa ana umri wa miaka 42. Kwa hiyo asubuhi mheshimiwa alikuja katika kitanda changu. Alipokuja akaja akaniona, na ndipo alipoanza kunipa, kuniambia manake kuanzia leo, kwa sababu alimekuta tayari nshanka, na kuanza kusalimiana na yeye. Na ndipo alipoanza kuniambia, ukishatoka hospitali Mungu akikusaidia unatakiwa uje kwa jina langu, kuanzia sasa utabidi uchukue jina langu. Akiwepo na uhai wa mzee wangu sasa hivi ni marehemu, akaambia bwana bwana atakipona basi awe kwa jina langu. Usiwe unahuzunika, uzunika kuanzia sasa. Tembea kifua mbele. Yes. Anasema mimi babu na babu alikuwa machifu na mimi ni chifu hapa. Mwalimu Makala ndiye aliyesababisha leo hii wawili hawa kukutana. Baada ya kumpigia Davelo nikajitambulisha, mimi ni mwalimu Makala, ni yule kijana niliotoa, ni mwalimu niliotoa story ya Sarungi ambaye anamtafuta wajina mwenzake. Akasema mzee ndo akamwambia yuko wapi? Naweza nikaongea naye, nikamwambia basi saa 10 jioni, basi mimi niko kazini, nikitoka shuleni saa 10 mimi nitakuja, nitampigia, nitafika nitaongea naye funda wapigieni. Basi nikawa nimewaunganisha kwa njia hiyo. Kwa hiyo nikawa tumeshapanga sasa appointment ya kuweza kumwona huyu mzee. Miaka yote hiyo alikuwa ni mtu mwenye matamanio ya kuja kuonana walau hata dakika moja na Profesa Sarungi, ambaye mbali na siasa ametumia muda wake mwingi katika umri alionao kwa kuhudumia jamii. Na sasa ahadi imetimia. Leo na jana nilipo kusema unakuja, umeniongezea maisha yangu kwa furaha. Furaha sana kwa kunisikiliza, kwa sababu muda mrefu nilikuwa nakutafuta ili nitakupataje. Ile mara yake leo naona kama ndoto kwangu kufika ambapo sikutarajia, na nilishakuwa katika mazingira huwa nilishakata tamaa. Makovu aliyonayo Sarungi yatabaki kuwa kumbukumbu ya maisha yake yote ya hapa duniani. Kwa sasa anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, huko kitu kikubwa ambacho kinamsikitisha ni yeye kukosa elimu kutokana na hali ngumu ya maisha waliopitia wazazi wake. Sasa ndoto yako ungetaka kuwa nani? Hata nikisema ndoto yangu ingekuwa nani wakati ndio ushakwenda. Sababu
kwa ndoto yangu kwa hatua niliyokuwepo nayo nilikuwa nilihitaji niyo dola 5. Ili niwe na kumbukumbu kwamba nilisaidiwa na daktari ili na mimi niwasaidie wenzangu kwa kupitia daktari. Bado naomba kwa daktari. Hata medical assistant. Ndoto ni kitu ambacho unakuwa nacho. Hata unakufa bado nacho. Usikate tamaa. Mtu anayekata tamaa hana mapambano. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.